me, son. Wateso hoye! Wateso hoye! Niona salamu za baba, salamu za baba. Wateso nyinyi mnajua mimi mmoja wenu. Si mnajua hiyo? Na nilikuja hapa 2022 kuja kutafuta kura ya ODM. Nataka nimshukuru nyinyi mlipigia ukukaunya kura ya ODM. Nataka mshikilie hapo, mnasikia? Mshikilie hapo na kushikilia hapo ni kuona ya kwamba watu wetu wanaingia kwa chama chetu cha ODM. Ndio kwa sababu tuko hapa. Na nyinyi mkitaka muwe na sauti katika county government, naona mna complain. Paka mlete wabunge wengi wa MCA kwa ODM, ibaende wapi? Busia. Waangalie mambo yenu kule Busia. Na pia kule Teso South mlete mbunge wa ODM aungane na ukukaunya kule Nairobi, ndio mpate vitu mingi. Mnasikia hivyo? Kwa hivyo mshikilie hapo na baba Raila Amolo. Mimi kama deputy party leader na waheshimu watu wa Busia, kwa sababu nyinyi watu wa Busia nyinyi ndio wengi sana ambao wamejisajili katika chama cha ODM. Mumpigie makofi. Nyinyi ndio namba overall Kenya mzima, nyinyi ndio namba. Mshikilie hapo hapo hapo. Na mimi sasa nikisimama hapa, mnakumbuka wakati baba alikuja hapa alisema watoto watasoma bu kuanzia standard, kuanzia nursery mpaka university. Saa hii mnapata shida kwa sababu hakuna pesa ya bursary ya kupeleka watoto wenyu shule. Na wako wengine hapa walikuwa wanapikia UDA UDA kura. Mnasikia hiyo? Na tulikuwa tupate elimu ya bure. Na hii mambo ya kuongea saa yote kwa judiciary tunataka ikome. Wawache judiciary ifanye kazi yake, kwa sababu hao pia wana kazi yao. Mnaona kama huyo deputy president vile anaongea, sijui huyo mwenyewe alisoma wapi, ajui kazi ya judiciary ni kazi gani. Kwa hivyo nataka nyinyi msimame chini ya Raila Amolo Odinga, chini ya ODM 2027 tuingie se. Karibu baba Raila Amolo Odinga, uongee na wananchi wako. King Fetherman produce. Erumatata tani leche, glory be to God. I just need one balance, mama, man, you take me to. I am getting the kind of setting, and I'm a much longer way. They take a side, you don't know, mama, they get your toy. Never let me just have it all. I go find it, baby, lame, wait to sign my tattoo. Wateso hoi, vijana hoi, wamama hai, asante ni sana. Yoga, muskuri hai? Yoga, yoga. Yoga noi. Asante ni sana. Mimi, nimerudi hapa, nimerudi nyumbani. Nikiwa hapa Teso, mimi niko nyumbani. Mimi naongea na madaha na majivuno. Maana najua kuna kitu naweza kufanyika hapa. Wateso wamesimama imara. Nataka wale waone Wateso hapa. Hapa mimi nikifika hapa hata mimi nalala hapa tu. Maana mimi niko nyumbani, sio? Naweza kusema chochote hapa. Sio? Tuliamua ati mwaka hii tutaanza kuimarisha chama chetu cha ODM.